We're good to go. Naam, natumai popote ulipo uko shwari kabisa. Yani kwanza naomba msamaha kwa itilafu ya kimtandao. Hivi ni vitu vya kidunia, si unajua mambo ambayo yametengenezwa na binadamu yapo na tashwishi, lakini yote 9-10 ilikuwa Mwenyezi Mungu ametusaidia na tumerejea tena hewani. Nilikuwa nimesema kwamba leo tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea wasanii ambao wametamba na kutaratamba kutoka eneo hili la Gusii, na vile vile matukio yote ambayo yanawahusu. Nipo hapa katika mjengo mkuu katika eneo la hapa, ni wapi bro? Getembe Primary. Yeah. Na hapa ndio umeweka makao yako yani ya kazi. Yeah. Inapendeza sana. Asante. Jitambulishe wakuone. Haya basi, wapenzi watazamaji, kwanza nataka nikushukuru kabla niongee nao. Nataka nikushukuru kwa kazi nzuri. Asante. Acha Mungu akubariki, kwa sababu hii kazi ni kujituma. Kwele. Na kama una moyo uwezi ukafika kule ambako umefika kwa sasa. So first of all, na kushukuru sana. Second, wapenzi watazamaji, nataka ni wasalimu. Natumai kwamba hamjambo. Kwa majina naitwa Dennis Onyamo. Wengi wananijua kama Why Me, kulingana na wimbo iliyoimba. So wengi wananijua hivyo, lakini majina yangu kamili ni Dennis Onyamo kutoka sehemu za Mawagwa, Nyamira County. Yes. Nami nitakuwa mchache wa shukrani nisipokushukuru kwamba kazi yako umeifanya mizuri sana. Asante. Umeacha alama kubwa sana katika hii tasnia ya utangazaji. Nashukuru. Vile vile katika tasnia ya nyimbo, yani za injili, watu wengi wamejifunza mengi kutoka kwako. Yeah. Nataka tuende speed kabisa, tuanze kusema huyu Onyamo alisoma wapi? Tupatie story yako fupi ya masomo. Okay. Huwa anasema katika video zangu mingi kwamba waimbaji wengi si wasomi. Wanatumia neema yake Mwenyezi Mungu. Ukianzia toka juu unaweza kuta ni mmoja tu ambaye ni msomi, lakini wengi wetu si wasomi. Mimi nimesoma nikafika form 4, lakini sikusoma kwa utaratibu ule, sababu nimesoma shule za sekondari kama 4. Kitabu nije kumaliza masomo ya sekondari, nilikuwa nimesoma shule kama 4. So kimasomo nimefika hapo. Mambo ya university naiona vio sasa. Na shule ya msingi ulisoma wapi? Rio Mego Primary, not Rio Mego Boarding. Nyamira North. North Mogirango. North Mogirango. Yes. Yeah, kabisa. Kwani nyumbani ni wapi? Kwetu ni Mawawa, kwenye kijiji ambacho kinaitwa Bombere. Ama Ivencho. So umetoka Ivencho kuja kutesa Kisii. Nimetoka mashinani bana, kule ambako ukiangalia unasema kweli kitu kizuri kinaweza toka hapa. Lakini Mwenyezi Mungu naye si adhamani. Kitu kizuri kishatoka kule, na hapa Kisii tu tunafanya ile ambayo tunaweza. Inapendeza sana. Sasa tena safari yako ya muziki, kwanza ulijua nini kwamba unaweza kuimba? Kuimba sijaanza leo. Kuimba nimeanza nikiwa mdogo sana. Nakumbuka tulifanya the first album tukiwa Feni akiwa standard, I think is 6, yeah? I was in standard 4. That's when we did our first album, lakini zilikuwa album mbili. Haikuwa ya binafsi, ilikuwa album ya church. So we managed kutengeza nyimbo 16. Tukaenda Call. Call was the only station ambayo tulikuwa na ya record. Kule Muhoroni. Yeah. Tukafanya album mbili pale na kwa ya Rio Mero BAG. So Feni alikuwa anatunza, mimi nilikuwa naweka adlibs, na kula mbako si sawa, tunarekebishana. So kwanza nimeanza, sijaanza leo, hapo ndo nilikuja kuundua kweli I can sing. Yeah, mdo kapita nikaja tu Feni akaolewa akaenda Nairobi, nikamfuata kwa sababu Feni naye hatuachani. Nikamfuata 2007, hapo ndo tulianza kufanya album ya kwanza. Mpaka sasa hivi niko na album za kwangu sasa, tuseme mbili ama tatu. Sasa wimbo upi huo ambao ulibadilisha maisha yako kabisa? Okay, niliimba albamu ya kwanza, sidhani kama watu wanaijua, ambayo inasema Yolo Mwakone, it didn't do well. Nikaja nikafanya albamu ya pili Why Me. Why Me ilinifanya nikafanikiwa kwa sababu wakati ilitoka ilifungua milango mingi na Mwenyezi Mungu akanisikia. Sasa hivi naweza sema kwamba where I am, I'm not complaining. Napendeza. Vizuri sana kukumbusha msikilizaji ama mtazamaji kwamba
Huyu Feni ambaye anazungumzia ni Feni Kirubo. Ya, Feni Kirubo. Ya. Kwa wazi Feni Kirubo. Yes. Ambaye pia inakisiwa kwamba ni dada yako, labda uconfirm hapo kabisa. Yes, she's my little sister. Yeah. Wengi wanajua kwamba ni sister. Yeah, wengi wanajua kwamba ni mke wangu. Oh. Wengi wanajua hivyo kwa sababu wakati mwingi tuimba naye, lakini ni dada yangu ambaye watoka nitoke mama mmoja. Mm-hmm. Yeah. Hivyo wewe umetoka familia ya watu wangapi? Atuko sita, wasichana watatu na vijana watatu. Mbali na muziki umefanya vizuri katika tasnia ya wanahabari, ni kipi kinakupatia msukumo katika tasnia ya wanahabari? Wanahabari nasema kwamba mimi sikwenda shule. Hii ni kazi ambayo naweza kusema ni kibaji chake Mwenyezi Mungu. Na babangu amekuwa mtangazaji pale Kisumu, lakini hakuwa mtangazaji halisi, alikuwa na kipindi. Kipindi hicho ambacho kilikuwa kinaitwa Barasa ya Baraka. He used to educate Ababusi, Chimbarake na Chekibusi. So, naweza sema kwamba it is an inspiration of my father, ambayo kwamba tuseme kwamba ni sijui naweza itaje, lakini ni roho ya baba iliniingia tu. Sasa imenifanya tu natumia hiyo hekima yake kidogo, lakini kusema kwamba mimi nimeingia kwenye chuo nikasomea mambo na wanahabari, hapana. So hii natumia neema tu. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu na pia neema. Mambo mengine ya kujifunza kufuatia labda na kwa vile unapenda tu. Yeah, sure. Na kuanga mzuri kwa kuangalia. Nikiangalia kitu chinzi ambavyo kinafanywa na I can do it exactly, naweza iga. So nakuanga mzuri kwa kuangalia, then nikiangalia kitu I put it in practice. So that's how nimekuwa nikisoma tu hivyo. Yeah. Unadhani vijana wengi wanaanza kwa sasa hususan katika mambo ya wanahabari, huwa wanakosea wapi? Unaona ni kipi unaweza kuambia wakarekebisha alafu hali ikakuwa shwari? Sababu naamini kuna kijana ambaye anaanza sasa hivi wanahabari na anahisi kwamba anapitia changamoto nyingi sana. Wewe unadhani unaweza kumwambia nini mtu ambaye anaanza kwa sasa? Okay, ndugu zangu wale ambao mwanitazama na labda yeye ni mwanahabari ama atataka kusomea taaluma hiyo, kitu ambacho watakana kufanya ni ile ujue kwanza hichi kitu isitiniyo. Ni kitu ambacho umechituma ama ukaona Dennis na wewe ukasema kwamba nataka kuiga, nataka nikuwe kama Dennis. Basi na kujua kwamba what exactly are you supposed to do, because inaweza kuwa kama mtu wako hapa na bado mafikira yake hapo hayajakuwa sawa. Tena anafikiria kitu kingine. So yatakana moyo wake kwanza ajiajirie kabisa, aseme kwamba I want to do this. Ikiwa mvua, iwe kiangazi, nitafanya hivyo. Alafu kitu ambacho tunakosa ni ile focus. Unafanya hiki. Alafu pia kuna there is this thing ambayo mtu yani anataka kuwa mtu fulani. Sasa tuseme kama wewe mnyamwembe, mtu anataka kuwa nyamwembe. Umeanza kitu leo, wengine wametokea tu pale wanataka kuwa nyamwembe. Akishakuta nyamwembe amedivert kidogo, anapaki tena anatafuta anataka onyama. Unaona? Lakini sasa mtu akikuwa focused, asema kama mimi ni mwanahabari na I want to specialize kwa habari peke yake, anaweza kutoka kwamba amefanya vizuri. Lakini akitaka akisema kwamba nataka niguze hii, kesho nataka nifanye drive, kesho nataka niige nani, no, you can't. So what they need is focus. Na zaidi ya yote kuvumilia. Hiyo ndio ambao watu wengi wanakosa. Yeah. Ah, inapendeza sana uvumilivu. Yes. Kuwa na mwelekeo thabiti, yani ni kitu ambacho kinaweza kikakuweka kileleni. Sure. Cha muhimu kabisa usisahau Mwenyezi Mungu. Yeah. Kwa kila kitu ambacho unataka kukifanya, weka Mungu. Tangulishe Mungu. Na utakuwa shwari kabisa. Yeah, yeah, yeah. Sasa hebu turudi katika mambo ya wanahabari. Ulianza lini kabisa mambo ya wanahabari? Sababu umejulikana kupitia wanahabari hata kuliko muziki. Asante kwa swali hilo. Nataka nirudi nyuma kidogo kabla nije hapa. Mie sana sana nimefanya mambo na charity. Ambayo nimeanza. Charity yenyewe sijaianza hapa. Nimeanza nyumbani kwetu. Kabisa nikiwa darasa la 6 la 8 kule nyumbani nimefanya vitu mingi sana ambazo zitaweza msaidia mwananchi. Nimekuwa mtu ambaye ni wa kutega tunazidaji fuko ama ni chimu fuko, unajua Kiswahili simple mwache tu hizi vitu tunapata hapa juu. So hiyo kazi nimefanya pale nyumbani, unajua hiyo ni charity. Nimefanya kazi ya kuchuma makaa kusupply tu kwa friji yetu. Nimefanya kazi ya kuchuma matofali nasari, nimefanya ili kuhakikisha kwamba mazingira miti inafanya nini. Na pia kushona viatu kule nyumbani, nimekuwa wichi sana pia kutengenezea tu watu viatu za sakufa. So hii mambo nimeanza nyumbani. So hapa town nimekuja kufanya nini kwa advance. Kwa advance nikajikuta kwamba apart from what I used to do at home, hapa naweza fanya vitu vingine kama kutembelea watu. Sasa hii ndio imenisongeza sana paka ikanifikisha kwenye
vyombo vya habari, tuseme kwamba naanza kutangaza na kufanya vitu zingine, kuangazia vitu vya yale ambayo labda watu wetu wanapitia, nikajikuta kwamba nimeingia kwenye mambo na media. So kumbe umefanya vitu vingi sana. Abdana, hivi kwani wewe una umri upi? Unajua wanaume waogopi kutaja miaka. Ukiniangalia ngozi yangu si miaka si mingi. Lakini Mungu amenijalia kwamba kwa zile dakika chache ninazo, I feel like doing something. Mimi huwezi kuta nimekaa. Hata kwa village ungekuta kama nimekaa. Kama nimeenda shambani saa 12, saa 3 nimetoka, nikunywe chai, saa 8 nirudi shambani. So ule muda ambao ninao kidogo na utumia vizuri kufanya vitu mingi. Sina muda tuseme kwamba muda wa kuharibu tu wapi. Ndio maana acha niruke tu kwa sababu huko tunaelekea mambo na kutukanwa. Mimi village imeanzia kule kijijini. Nimetukanwa sana kule. Nimeitwa mwizi, nimeitwa nini? Sababu ni ile kwamba nafanya vitu mingi vya kuleta pesa. Sasa paka wazee wanauliza, huyu kijana ni kama tuna compete. Anatoa pesa wapi? Nikaitwa mwizi wa kuku, mwizi wa mahindi nini, mitungi. So na sasa kama mambo na kutukana vitu vingine, hata kama nimetangulia, alianzia hapa. Zimeanzia nyumbani. Na kiini haswa ni ile tu hard working. So ukijituma sana, watu unajua pia wanasema mti mwenye matunda ndio upigwa mawe. Kweli uwezo kapigwa jiwe ikiwa hauna chochote. Mti mwenye matunda siku zote ndio upigwa mawe. Maua ambayo yanameremeta ndio yana attract nyuki. Lazima mtu achone, hata mtu kupita tu lazima ai, mbona yanapendeza. Kwa hivyo sasa vita ni vingi tunapigana katika haya maisha, lakini mwisho wa siku pigana vita ambavyo vinakupandisha daraja. Kuna vita vingine sio lazima ujihusishe navyo. Sababu ukijihusisha navyo ni kama vile ukipata mlevi, yani sio mlevi, mwenda wazimu, alafu anaanza kujibishana naye. Unajua mwisho wa siku atakushinda. Tena tatizo lingine ni ile kwamba kuna watu wanapenda kuleta sarakasi. Sarakasi yao, they want to divert your mind. Uache concentration ya kitu ambacho unaizafanya kikusaidie, uanze kupigana nao, you lose focus. So ndio maana vitu zingine tunaangalia tu tunasema no, waje zipite. Because there is somewhere we are focusing. Tuingie hii studio yako. Inakuwa ni studio Prophecy Audiovisual. Prophecy Audiovisual. What is it? Hebu kwa mtu ambaye yeye mwelezee. Prophecy Audiovisual, this is a vision I was given by God when I was at Mombasa. Mombasa nimekuwa pale kazi ya kuosha choo kwa Wahindi. Nimeosha choo Nairobi, nikaenda kuosha choo Mombasa. Nikiwa pale, nimekaa pale kwenye kampuni ya Tyres Retread. Mtu anaweza sema kweli uliapply kutoka Nairobi ukaenda kuosha choo, but nilikuwa kwenye kampuni ya Tyres Retread ambayo ilikuwa inaitwa Midland. So pale nikafanya kazi, nikafikia muda nikasema hapana, I need to do something because mimi ni mwimbaji. Nimeacha dadangu Nairobi pana nafanya ministry, na mimi niko hapa nafanya kazi zingine, hapana. Then I told my friend Alex, nataka niache kazi niende Nairobi, niende nyumbani. Nyumbani ufanya nini? Akaniambia, nikamwambia hapana, mimi naenda kwanza mambo na production, na studio yangu inaitwa Prophecy Production. Mungu alinipa hilo jina kwa sababu mahali nilikuwa na kasimu kadogo tu, haikuwa screen touch. Nika edit pale tu, nikaandika mimi ni manager wa Prophecy Production. Naona? Nikatafuta jiwa dof. Nikaiweka hapo as a symbol of my studio. So nikiwa pale kitu kanisumbua tu, nikaona tu acha nitoke. Nikaja Kisii, nikaanza Prophecy Production. Ndio studio nilianzisha, na kwa room tu nikamuita mwimbaji wa kwanza. Tulikuwa tushaongea naye. Mwimbaji wa kwanza ulimtoa ni yupi? Wa kwanza kabisa na akatoka na akahit alikuwa Mwaniki. Eric Mwaniki. Yes. Naam. Nakumbuka kuna kipindi fulani aliniambia wewe ndiye ulimtoa Masaini pale. Nilimtoa Masaini. Tukaingia kwenye sisi la ngombe pale tukaongea, nikamwambia ndugu usijali, nafungua studio. Na nikifungua studio nataka uje. Akaja. Kama sipati ya Mungu, akaja akafanya wimbo na wimbo ukapiga. So hapo wa kwanza na yeye. Na yeye. Sasa hapo ndo nimeanzia mambo na Prophecy Production. Bali na Mwaniki ni msanii yupi ambaye pia amepitia katika hiyo studio yako? Wasanii ni wengi. I can't count. Yaani tuseme kama kuna kazi nimefanya kichini chini hapa. Ni wengi sana. Kuna huyu kijana ambaye anaitwa Sami Burukania. Sami Burukania. Kijana ambaye nimelea mkaka kwangu, nimemtoa kanisani, nikamleta hapa, nikajaribu kumshapen paka katokea. Haya, nilikuja nikaona embarambamba. Nikamwona kweli embarambamba akifanya tu, kuna baadhi ya mambo alikuwa anafanya na naona kweli anafanya vizuri, lakini mtu kumshika mkono hayupo. Nikahakikisha kwamba nitafanya kile nitafanya all the time, I have to post him back
paka mahali alipo. Na ni wengi wasanii. Na hata we hao wengine unaona wakubwa, lazima utakuta kwamba hapo kuna ma inbuilt. Kuna kipindi fulani YouTube channel ya hiyo Prophecy Audiovisual ilikuwa kama ilitolewa. Ilitolewa? What happened? Ilitolewa. Tukianza mambo na production, Prophecy production. Mimi mwenyewe siko na nyoma kwa YouTube. My guy who used to edit my songs alikuwa naika kwenye channel yake. Ikafika mahali nikamwambia bana, nyimbo hizi zimekuwa nyingi, waje tusike kwenye channel yangu, nikaeka. So muda wote nimekuwa nikiweka nyimbo YouTube. Msanii akiimba hana haja nazo, anaenda. Sasa mimi naja naeka YouTube, ikawa kwamba nyingi zimekuwa nyingi hapo. Alafu bibi tu ghafla ilikuja kashtukia, oh, nyimbo zinaekwa kwa YouTube. Naona. So kuna baadhi ya wasanii walisema hapana, tutataka tuchekee nyimbo. Nikamwambia kama wataka wimbo wako, niambie tu nikuwekee alafu nifute. Naona. Kimekuja kutokea kipindi ambacho sasa YouTube it is everywhere. It is on demand. Sijui makosa yalitokea wapi, kwa sababu kuna wakati tumeweka claims zinakuja. Lakini kuna story ambayo nataka tuihepe kidogo juu ya kufungwa kwa channel. Kwa sababu hiyo kesi unaielewa na utaelezea wasanii vizuri, yana watazamaji vizuri waielewe, si kwa nataka nitaje kwa nini channel zangu zote mbili zilifungwa. Lakini makosa yalitokea hapo, na baada ya kutokea nadhani ni wivu. Kwa sababu kuna watu ambao walipitia tu hawa wenye kunifungia wakawachochea. Walipowachochea ikawa kwamba wamenipa strike, nimefungwa channel. Nimefungwa channel zangu. So ni mtu alikupiga strike na ilikuwa ni kama wivu. Ni wivu tu. Ni wivu tu kwa sababu nyamembe, this thing of online people, they think that you get a million. Wanapoona million views, they think you're getting 1 million. They don't know kwamba kuna matangazo, kuna watch hour. Na labda uende ukaweka video yako isipitishwe, isikuwe monetized because ya masharti. So kuna wengi wanaona kweli, umeona hili jumba kubwa. Kuna wengi wanaona wanasema, ah, wenyama amenunua ile nyumba na YouTube. Wenyama amenunua gari na YouTube. Unaona sound amenunua? Amenunua na nyimbo zenu. Waona? So kwa wale ambao hawajui wanasema kweli hapa tunatumia vibaya. Na wao wanachukua reaction without knowing. Wengi nimewaachilia nikamwambia hapana. Nye fungua. Lakini wanaweza kukwambia sasa hivi kila ambacho tulikuwa tunasikia si kile ambacho tuona sasa. Kweli kweli. Yeah. Chochote kile ambacho kinaleta pesa lazima ujitume. Lazima. Kama ingekuwa labda ukiingia YouTube unapata pesa, yeah, basi kila mtu angeja fungua. Lazima. Yeah. Kuna YouTube ya kwaya fulani ilifungwa. Nataka tuwache kwanza, tutairejea baadaye. Tutairejea. Tuzungumzie hiyo. Lakini mwanzo turudi Mwamogusi TV. Turudi Mwamogusi. Idea ya Mwamogusi TV uliitoa wapi? Idea ya Mwamogusi, vitu zingine nasema kwamba ni Mungu. Vile ambavyo nasema kwamba babangu alikuwa kwenye KPC Kisumu, yeye alikuwa ameanzisha kwenye roho yake ile kama hapo. Sasa wakati ameanzisha kitu kama wewe Nyamwembe, umeanzisha Nyamwembe ni kama umeanzisha. Lakini mwanae akikuja atakuja na nguvu. Unaona? Anaweza fanya something more than what he used to do. So, anaweza sema kwamba hii idea ni ile kazi ambayo baba ameanza. Because you can't start something from nowhere. I can't be a teacher if mambo ya kufunza hayako kwenye familia yetu. So ni kazi ambayo baba alianzisha na nikaona kweli hii kama ameanzisha na niko na uwezo wa kufanya hiki na hiki, I can. So nimeanza tu kwa matanga ya nani ya Marube. I'm the chairman of Kuzi Gospel Artists of Visha. Sasa wakati Marube amekufa katika mikononi mwangu, iliniumiza nikalia sana wakati huo. Sasa pale nimekusanya za kilibu zake, kwa sababu nilikuwa na madhumu ni kusema kwamba akija kupona jamaa huyu nitamuonyesha kule ambako Mungu amemtoa. Bad luck, the guy died. Ikaniumiza sana. Sasa nikasema hii kitu naweza iweka kama habari, because at the end of the day siwezi nikapeana ikatangazwa, because at that time media zilitupa mgongo sana. Paka kwenye matanga tulisema Mungu akitujalia tutakuja na TV yetu ama radio yetu kwenye matanga. Kilipu kiko. Sasa pale nikaamua tu wacha nitangaze, kwa sababu I have more friends maybe wana ambao wako nje, na kwa sababu hii familia ni changa na walikuwa wanakaa mtaa wana chochote, they can support them. So I decided to do my own news. Nikaweka kitambaa pale, nikakaa hapo, nikaanza kutangaza. And that's how I started calling it Mwamogusi TV. No, I called it the Prophecy Audiovisual. Sasa tukija kufanya mambo na registration, God gave me this name, Mwamogusi TV. And that's how it came. To wait is now.
And that name is so nice. Yes, yeah, right. Thank you. TV. Thank you. Yani, kila mtu anaweza kalion. Yeah, yeah, yeah. On TV. Yeah, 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 yeah. No, no, that kila mtu anaweza kalion. Ani, ani, namaanisha? Aina ubaguzi, yani. Ndiyo, uko sawa. Lakini, kwangu mie nasema, Momogu City, we need this year. This is not my own thing. Because you know I can't live in this world for 100 years. Very true. Hii ni kitu ya watu wote wa Kisii. Kwa sababu tukitangaza habari na tuonyeshe watu kile ambacho what's going on katika vijiji vyetu ni kitu ambacho kinaweza ni kama kisima kila mtu atakunywa hapo. So kwangu mie naweza sema kwamba this is not my own thing. Hii ni kitu ya watu wote. Kwa sababu wale watu ambao wanafanya hapo si wa ukoo wangu. Ni watu ambao wametoka all over Kisii. So ni kitu ya watu wote, isaidie watu wote. Yeah. Na hivi majuzi kumekuwa na matukio mengi ambayo yalizingira Momogu CTV. Mwanzo mlimalizaje mambo yenu na aliyekuwa manager laban yaliisha sio unajua niliona mambo yaliisha uki update picha pale mambo yaliisha na hatukuwa na mambo pale. Mimi kwangu nasema kwamba hatukuwa na mambo. Ukiona pale nimenyamaza sana kwa sababu nilikuwa najua kwamba hapa hamna kitu, lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu wengi walikuwa wametuzoea kwamba tuko online na hawakuwa wanajua kama TV imekuja. So sala kazi ile ambayo ilitokea itupatia marketing nzuri. Na kweli kila mtu akajua kwamba kumbe TV imekuja. So kwangu mie nasema kwamba kwangu ni faida. Lakini kwa mtu mwingine anaweza sema kwamba huyu jamaa jina limechafuka, lakini mimi nasema pana TV sasa ndio imeenda vizuri. Kila mtu ashajua kwamba Momogu City ipo. Sasa pale it was free marketing. It was a free market and I told you that kwamba hii there's nothing I'm worrying about. It's a free market. Sasa kule mambo tumeyamaliza. Kwa sisi tulikuja tuka kiongozi akaja Stivarika, tukaongea na Raban. Raban naye as I used to call him, he wasn't my enemy, he was my boy. Paka sasa hivi mimi nasema kwamba sina shida naye na pia majisi na shida naye kwa sababu hatujai kuombana hapo. Kulitokea misunderstanding kidogo kwa mambo na kwamba technician amepatiwa mwaraka fulani. Raban haikumpeleka vizuri. Ikawa kwamba moyo wake kweli umenyongonyea kidogo na akaleta sarakasi kiasi. Sasa imekuja asubuhi tu yeye akasema nataka tuongee. Nikamwambia hapana, sasa hivi nishapanga kazi. Nataka niende kazi, labda nikija jioni tutaongea. Akasema hivyo utaki tuongee? Nikamwambia hapana, nataka tuongee lakini sasa masaa. Unajua nishapanga siku. Nikipanga siku I can't talk. Na unajua mambo ya kuongea it can take 3 hours. Kweli kweli. Sasa nikasema hapana, acha niende, we will meet in the evening tuongee about it. Ikifika saa 5, hapana, mke akanitumia message. Ya audio, mimi si kuisikiza. Sababu nikisikiza mambo mingi na labda yani affect, nitaacha kitu ambacho nilikuwa nafanya. Kwele, was having a, utapoteza mwelekeo. Yeah, was having a quiet. Nikasema pana, nikasikiza kidogo tu, nikasikia ni matusi, nikaachana naye. Kidogo tu, labda nikalipigia. Labda nikulipigia kwa sababu, mkeo asha nisomea, ikawa kwamba hasira zangu ziko juu. Nikaongea kwa sauti nikamwambia pana, akaniuliza swali kwani ni kwa chi TV? Nikasema pana, kama kweli unataka TV ni uwe nichukue, kwa sababu sasa nilikuwa nishachoka kwa ile record, phone record nilisikia. Nilikuwa nishachoka tayari, nilikuwa chokoro mind. Nikasema pana, kama unataka hii hapana, chukua. So mambo tuliyamaliza vizuri. Lakini alikuja kuniambia kwamba kuna watu wawili wa mislead. Mtu wa kwanza akamwambia anaenda media, kaweke mambo haya, utapata haki yako. Alipomwambia wache na wakuje na yeye kwako, akamwambia hapana, deno ataliona vibaya. Mtu wa pili akamupa hiyo information. Kumwambia twende nawe akakataa kaepa. So labda niliambia kwamba kweli ni hasira na ni watu walinipotoza. Watu walinipa mwelekeo mbaya. Nikakubali, nikamwambia mimi sina shida naye. Tukikutana naye tunaongea. I do call him, we talk. So hakukuwa na mambo pale. Inapendeza sana. So ilikuwa chama tu. Hata zile ile mambo ya pesa kuisha kabisa. Hakuna mikwaruzano tena labda zi. Mambo ya pesa Magia alisema kwamba ataka pesa. Na ukiangalia hiyo pesa ni 2,000, 3,000, ikizidi labda inaweza kuwa 10,000. Na hiyo pesa ilikuwa mchango. Sasa nilimuuliza kweli Magia, ilikuja katokea wapi pesa ikakuwa ni shares? Na kama ishakuwa shares, niko na partner wangu wawili. Mbona nyinyi amua kuja kwa sababu mumeo alikuwa? Mbona amua kuja tu sign contract pamoja? Sasa akaja akasema mimi nataka pesa yangu. Nikamwambia sijakataa kulipa. Nitakulipa. Nilimwahidi pesa nitamlipa. Lakini itachukua muda kwa sababu unaona mambo si hayako sawa. Kuna corona. Hakuna kazi. Muhimu ni kuelewa. Yaani nilimwambia kwamba nitamlipa. Hapo. Lakini atangoja kidogo. Sasa haya matukio yote ulijifunza nini? Matokeo haya nimejifunza mengi mambo kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja basi na
na maana yake. Nimejifunza kweli si vizuri kama wewe kuweka imani yako yote kwenye watu. Mungu ukishia naye mambo mengine atakuwa wa maana sana. Kwa sababu binadamu any minute, any time anaweza kukugeuka na kuambia wewe si baba. No. So ukiwekeza mambo yako, mambo mengine si vizuri kuyaweka wazi, kwa sababu kama Baraba ni mimi, nina kazi nyingi sikatai. Nilimwambia Baraba, can you do this, can you do that? But remember he said mimi analeta na sign kitu pasi na kuangalia, inaonyesha kama mimi sielewi chochote. So ukiweka, ukiwekeza, hii ni free advice kwamba napata kupatia watu kwamba si usiweke kila kitu tu wazi kwa labda wafanya kazi wako, labda wale watu ambao unaamini sana, dakika yoyote ile mwanadamu anaweza akakugeuka na kufanya mambo mabaya. Kuna kitu kinasema zi mtu anayemtumainia binadamu sijui nini amelaaniwa. Amelaaniwa. Na nakwambia ukweli mimi mimi ni witness. I can tell you that. Yeah. Sasa Mamogosi TV ipo hewani, ipo hewani. Mamogosi TV ipo, ipo hewani, lakini kazi ya TV it is not something easy. This is not online ile ambayo tumekuwa nayo. It needs a lot. It needs a lot of people, it needs a budget of 6 months. It needs a lot of things for you to be on air. So bado tunaendelea kutipisha baadhi ya mambo na I'm glad that on Tuesday huenda kila kitu kikaanza. Hata kama kukua na ups and down, hizo sikosangi na the challenges they make us to be strong. I think on Tuesday 2.1 ile content about to Tuesday ya kesho tarehe mosi ile ambayo content tumekusanya kufikia sasa yatosha kwenda hewani. Labda kama kuna mtu ambaye anataka kuanzisha runinga yake, unadhani umejifunza nini katika hiyo process, the whole process ya kuanzisha runinga yako, umejifunza nini kabisa? Mpenzi, kwa sababu kuna wengi wananipigia wataka kuanzisha na mimi kweli ni furaha yangu. Kisitu kikuwa na TV kama 10 inamaanisha kwamba ujumbe utafikia watu kwa haraka, alafu pia business yetu itainuka na wengi. Wengi vijana ambao wana kazi, because I came to realize kwamba ni wengi ambao wamefanya taruma hiyo utangazaji lakini hawana kazi, wengi watapata kazi. Sasa hiyo kwamba wataka kuanza, lazima ujipange vizuri, upige budget yako itoshe, kwa sababu ukiweka hii kitu it needs 8 million. Pesa mzuri tu 8 million. Ukikuwa na hii anza ku process hiyo vitu yote. So lazima lazima ujipange vizuri ukitaka kuanzisha, if you don't want to be frustrated, because unaweza kaika pesa yako hapa na hiyo pesa ikaenda na isiwahi rudi hata siku moja. So ujipange vizuri na utafute wale watu ambao wanafahamu. Na zaidi ya yote, jaribu kujua kwamba ni nini ambacho huenda kikaleta pesa, because mata programs kule hazileti pesa. You depend on advertisement. If you can't get advertisement, you are done. So fanya research vizuri before you start anything. Fanya research vizuri. Na furahia ndugu zangu wana ambao wanaiga, kwa sababu tangu tuanze mambo na privacy nimeona channel karibu zote zimegeuka siku hizi ni TV, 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 TV. Hata wengine wanaanza nasema DTV, Getav TV, whatever. Hata wengine wanatumia majina yao kama TV, nyama hiyo TV. I'm so happy. I'm so, you know, when you do something and you get a lot of people that doing that thing, you should be happy. That's great, man. Because you're me, you're inspiring. Yeah. It means that you're inspiring. So to me, I'm so happy. Some they're doing some of the things kama charity ambayo I used to do. And to me, I'm so happy because watu wanafikiwa vijijini na wana ambao wanapata uponyaji, wanapata uponyaji. To me, I'm so happy. And I'm so humble. But nataka niwaone kwamba TV is not something easy. I saw somebody saying kwamba nataka kamera ni ifungulie TV, nataka kuja kufungua. No, this is not something you should try. Hii ni kitu ambacho unatakana utafute watu wa kuwekeza wazuri, a lot of money, so that you can achieve this dream. Kuwakumbusha tu kwamba bado kuna lile swala la kwaya ya marehemu ambayo ilikuwa Belde. Tunakuja kulizungumzia kama kujua hilo. Lakini kwanza kabla tujafika hapo, nashukuru kwa wosia ambao umepatia mtu ambaye anataka kuanzisha runinga. Huenda umemgusa ama umenigusa. Ni kitu ambacho najua information is power. Wakielewa hili kwamba when you are informed ni kitu cha maana sana. You can make a decisive move that can take you to a next level. Sasa nataka turudi hapa Nyangongo. Unajua Nyangongo ni wimbo ambao pia uliweka gusii katika ramani hapa nchini Kenya. Hiyo lakini nilikuja nikapata kwamba baadhi ya watu ambao hawakupatikana katika huo wimbo walikuwa na minunguniko mingi sana. Kwanza
What happened? Nini ilifanyika mpaka mkawacha watu wengine nje? Okay, we need to understand aba nyangongo. Aba nyangongo is a song. But it is not aba teri wara aba nyangongo. It is just a song. So we called it aba nyangongo because of those people, all those guys ambao walipigania hii inji yetu ikafika kula ambako imefika. So we called them aba nyangongo. When we were doing this song, we came up with that song aba nyangongo na ika sound vizuri kwetu. Tukaita this group aba nyangongo. Otherwise we didn't atu kuita hii group aba nyangongo. We called the song aba nyangongo, then the people called us aba nyangongo. So it is about tunaimba sio sisi aba nyangongo, it is the song ambayo tuliimba aba nyangongo. Umeuliza kwa nini tumeacha watu nje? Unajua ni mambo ya serikali. Na serikali yetu kuna vile ambavyo yafanya mambo. Mimi ni chairman wa waimbaji. The first call ilipewa kwangu. Chairman, wewe ndio chairman wa waimbaji, tunataka mkuje as leaders we talk about the function tutakuja na kuja kuwa nayo kisisteria. Haya, tukaenda pale, viongozi wengine waliitwa, tukaenda pale tukazungumza. Wajua hapa nyuma tumekutana na watu wengi sana. Wengi wameturagai, wengi wame tufanya mambo mengine ambayo si mazuri, na wamefanya waimbaji wengine wakatuona vibaya. So when we got this, we never took it serious, something that ambacho ni kikubwa. Tukaenda pale tukaongea. Aya, nikaja nikaka report kwa group. Group yetu ya Gospel. Group ya Gospel. Tuko members wengi sana. I told them, we have this and that function. We are requesting you mkuje pale Cultural Hall. Muje. Mufanyiwe vetting. Yule ambaye ataimba vizuri atapata chance ya ku perform that day. Up to that day we never saw it that ni kitu kikubwa. Tukaenda pale, watu kila mtu akaimba. Na wale ambao hawakuimba hawakuwa hapo. Sasa tulipoimba tuliambiwa nenda, unajua hapo unaimba live. Kitu napigiwa ni keyboard. Alafu unapanda from one key to another. Kuhakikisha kwamba transitioning yako inakuwa nzuri. So tulienda pale tukaimba, kila mtu akaimba. Haya, tulipoimba si kila mtu alienda zake. Tumekuja kupigiwa simu baadaye. Kama mie, wajua ni muda mwingi sijaimba. Lakini kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo walikuwa naangalia pale, maybe will you be entertaining? Sauti ya sini, sauti imebatika. Yeah. Sasa kila mtu alimba kaenda zake. Pole sana kwa sababu itafu ya sauti. Lakini nasani kwamba tumerudi hewani. Sasa kila mtu alimba kaenda zake, tukapigiwa simu. Mimi nikapigiwa nikwambia Onyamo umefaulu. Umefaulu kuja kushiriki kwenye kuimba mbele ya mtukufu rais. Stadium. Nikasema haya sawa. Nikashukuru sana because I never expected, because mimi si mwimbaji mzuri sana na waimbaji wengine ambao labda hawakuimba pale. Lakini kwa neema tu nikakuta kwamba nishachaguliwa, nikaenda kuimba pale. So hivyo hivyo ambavyo nimechaguliwa ndivyo hivyo wengine walifanya nini? Walichaguliwa. Mbele yake Mwenyezi Mungu kweli. Hamna yeyote ambaye amechagua watu pale kwamba wewe nimekuchagua, wewe nimekuchagua. Hapana. Lakini wale ambao hawakushiriki wengi udhani kwamba tumechaguana vile ambavyo tunajuana kwenda kuimba pale. Lakini ukweli wa maneno ni ule kwamba watu waliimba, walienda wakaimba pale, na wale ambao waliimba wakafusu ndo ambao waliangalia. Kikubwa ambacho unasema, watu walijua kwamba kutakuwa na mkutano katika Culture Hall, watu watafanyiwa msasa, watafanyiwa vetting msasa, na wale ambao walifaulu kufanyiwa huo msasa walitumia ujumbe kisha wakamkaunda
hicho kikundi chenu ambacho wacha nikite Abanyankongo ya. Yeah. Actually sikutumiwa. Mm. Tulipigiwa tu simu kuambia kwamba ushafaulu. Hivyo hivyo. Ndio tukaunda kikundi. Mm-hmm. Kikundi pale tukafanya mazoezi for almost a month. Mm-hmm. Month and a half. So tulifanya mazoezi, tukawa kwamba tuko sawa, tukaambia haya, tunaweza mkaimba. Kuimba pale sisi we never expected what we were given, ah. Lakini kwa sababu yule ambaye alikuwa pale naye alikuwa anatoka Kisii na anda hii function imekuja Kisii for the first time, nadhani kwamba alitutetea sana na mkubwa wa PPMC, nashukuru sana alitutetea sana, tukapata ugali mzuri. Mm-hmm. Tukakula kula lakini lakini iliisha. Yeah. Kwa sasa hakuna. Pesa uisha. Pesa uisha. Unaweza ukipata pesa salimia watu. Yeah, yeah. Pesa uisha kweli. Sisi baada ya muda mfupi tulikuta kwamba ile pesa imeisha. Lakini angalau kiliziba pengo, unajua. Pale ilitusaidia sana. Mm. Kusaidia nayo ilitupiga cheki. Nataka nitoke kwa kinyo chako. Ilikuwa ngapi ile balance? 200. Pesa nzuri. Yeah, hatujaishika hiyo tumeimba uka. Hata mbali na pesa kuimba mbele ya mtukufu. Ah, I tell you ni kitu ambacho kilitufanya tukasikia vizuri. Mm-hmm. Kwa miongoni tu mwa watu ambao wanaweza wakani. You know, we used to see those things. Tawa Kenya. And we never thought. Mm-hmm. Lakini jinsi ambavyo tunaishi, mm-hmm. you can't know who you are coming tomorrow. Mm-hmm. Mungu anakupangia tu mazuri. Ni ile tu wewe kuwa mwaminifu na kuwa mtu mzuri kwa watu. Mm-hmm. Salimia watu. Muhimu sana kusalimia watu. Sasa, kuna watu wananungunika. In future, kuna uwezekano muwaingize ikiwa mtu atataka. Sababu naona huwa mnapata umuwa, mnaitwa, mnaenda kuimba hususan katika mambo ambayo yametukia eneo la Kisii. In future, do you see any plans za kuwaita? Asante, swali nzuri na wengi wamerequest. Mimi kama ningelikuwa na uwezo, wote wangekuja waimbe kama ningelikuwa na uwezo. Mm-hmm. Na sasa hivi tunaviongea, sisi tulimaliza contract. Mm-hmm. Unaona? Oh, contract ilisha. Contract ilikuwa ile ilikuwa ile siku. Mm. Sio kwamba imetengwa, it is sisi ndo permanent kwa ya kumwimbia president. No, contract ilisha ile siku. Mm. Lakini sasa kwa sababu ile group ipo, hatuwezi tukaiharibu. Bado tupo, tutengeza nyimbo zingine. Na kwa sababu we were identified that day. So kukikuwa na kashughuli kingine hapa Kisi, tunambiwa kwamba ile kwaya iko wapi ipate kuwakilisha. Unaona? Lakini contract ya ile siku iliisha. So whatever hii ndio kuna kuchip kitu kina machani make warake yana ki jumote era bonyo lesa you see. Mm-hmm. But contact ilisha. Mm-hmm. If that thing will come again, because I know watu wale ambao wa PPMC or team they are very generous. I know maybe kama watapanga kitu kama hicho next time. Mm-hmm. Wanaweza fanya what the whole process itaanza. Yeah, the whole process I think itaanza na yule ambaye labda alikuwa mzuri mwimbaji na kupata nafasi ya kuimba pale. Mm. Anaweza kupata chance ya kuperform. Mm. Yeah. Inapendeza sana at least. Mtu mwenye alikuwa na swali ambalo linamshangaza anaweza kaingiaje? Naamini amelipata kabisa. Yeah, hivyo tu. Sasa nataka taratibu tuingie katika swali ambalo watu wengi wamesumbua sana, eh? Watu wengi wamesumbua sana. Kuna YouTube channel ambayo ilifungwa. Itaje YouTube Morning Forgiven Singers. Yes. Na kwa nini wanasema kwamba wewe ndio ulichangia katika kufungwa kwa hiyo channel? Sijui kama tunakubaliwa kwa sababu unajua ujumbe tulipata. Mm. Na nilikutumia ukasikiza mwenyewe. Mm-hmm. Sijui kama tutawakosea. Mm-hmm. Ama tutafanya kitu kizuri kwa sababu unakumbuka message nilikutumia kwamba tusije tukaingia wani tuingie pale tukaongee as a family. Mm-hmm. Stay connected kwamba hakuna shida na mimi, lakini watu. Mm-hmm. Watu ndio wamekuwa kisukuma message. Mm-hmm. Watu ndio wamekuwa kipiga simu na kusema kweli unyama ndio muhusika. Mm-hmm. Sasa sijui kama tuombe radhi tuongee ama tuskip. Mm-hmm. Tu paka tuongee. Okay, unajua wewe huko hapo unaweza ukajitetea tu kasema haujahusika kabisa. Sababu mwisho wa siku wewe tu ni kusema the truth. Okay, labda swali ningekuuliza, umewahi approachiwa na mtu yeyote kutoka kwa hiyo choir ya Morning Forgiven Singers? No, hujawahi approachiwa. No. Sasa tuseme tu haya mama ambao yako hapa nje tu ni kukisiwa tu. Jinsi ambavyo nimekuambia mimi
mambo ya kutukanwa mtandao hayajaanza leo. Mambo ya kudhaniwa kwamba nimefanya hiki hayajaanza leo. Yameanza kijijini kwetu, nyumbani kabisa. Na watu wa karibu kutu kunisaliti ama kunisema vibaya ni my uncles. Wengine ni my really. Maana naweza sema kwamba ndugu yangu kabisa, kusema kwamba wewe inatakikana urangeliwe varasa. When I say if I have a mistake, I have no problem. Niitie tuwe barasa hapa, then waniukumu. Sasa mengi yamesema kwenye mtandao, mengi, na nashangaa kwamba watu ambao kwa Marekani ndo wa kwanza kunitukana. Watu wako Saudia ndo wa kwanza kunitukana. Hatujaionana. Jana tu ndio nimeona mmoja tu pale come back. Lakini watu ambao wako mstari wa mbele kunitukana, kunita mwizi, kunita muuaji ni watu wa mbali. Juzi nimeuliza mmoja, do you know what you're talking about? Ama unasikia? Akaniambia anasikia. Nikamuuliza, then kama unasikia, next time can you try to see by yourself, then uanze kuongea kwenye mtandao, because watu wana mambo mengi. Yani ili jambo la hii si limeumiza watu wengi sana. Na ukimuuliza ulitoa wapi, anakuambia ni wangu kuiwa. Mimi niliambiwa, mimi nilisikia. Ukifuata yule alimwambia, hilo jambo sio. Unaona? So the family of Belden, I apologize kuongea ama kutamka jina la Belden. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sure, sure. Ni kijana alikuwa mzuri. Na mimi wakati ambapo nimekuwa ten week. Tumepeleka mgonjwa charity, kuna jamaa ambaye anaitwa Mukaya alikuwa na shida ya mguu, nikampeleka Tenweke apate, alikuwa na kansa. Ni hiyo ni kesi nyingine ambayo ilikuja kunipaka nayo matope baadaye, lakini ilikuja kaisha. Na juzi tu nashukuru kwamba yule ambaye alikuwa na nipiga vita sana na huyo Mukaya alikuja kaniambia, ndugu, wewe ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, tusahau mambo mengi, tufanye kazi. Lakini kikundi cha Smile nayo kilisha. But ile timu ambayo ilikuwa nasema kwamba huyu Mukaya hana kansa na nini, na hakuna haja katu mguu, finally alikatwa mguu. Na haiku nataka, wako nataka nijue kama jamaa alikuwa na kansa, because walimtua kasema kwamba jamaa pana mnakula pesa. Hakuna kukatwa mguu, hata wewe umepelekwa mepona, lakini kuja kugundua kwamba jamaa alikuwa na kansa na alikatwa mguu. Nadhani kwamba wengi hata wako wanataka kujitokeza, and I'm sorry kuleta hiyo hapa ndani, sikuwa ni ile, lakini ilikuwa by the way. Sasa wakati tumepeleka huyo ndugu Tenwe kipande, ndio tulipata simu Appenden amekufa. Yule ambaye niambia ni Nyaguta. Nyaguta, kuna uncle wa Appenden ambaye wanaimba naye. So akaniambia, how can we help this family? Because as we singers, we help one another a lot. Nikamwambia Nyaguta, wacha tufike tumalize hii, tufike nyumbani, we can organize and see what we can do. So tulikuja, tukapanga. Kwenye kikundi chetu tukachanga. Then, sijui kama uliangalia hiyo video, tulienda na gari kama tano hivi. Tukanunua mchele, tukanunua vitu vingi sana. We did a good shopping. Tukapeleka kwa mji. Tukapeleka sound. Pale pale tukaingia live. I think ita swila hile ambao tulionesha ile shughuli yote ilikabadilika. Na watu wakaona kwamba it's something that new. I think it made a lot of people to fall up ayo matanga. So kulikuja kutokea mambo mengi. Na wale ambao walileta mambo ni wale ambao hawakuwa wanataka competition. Mimi on my side, I never went there for competition, because nimekuwa mtu wa mkono wa dadangu Feni. Nimemuuzia CD almost 3 years hapa Kisii town. Wakati nimemuuzia CD, hii kwaya I used to sell their songs. So on my personal level nilikuwa nawajua. Na wakati nimekuja kuona wamekuwa wakubwa na mmoja amekufa, pia mimi I was affected. So tukashirikiana na Nyaguta hivyo hivyo. Lakini kuna watu ambao walienda wakakaa behind the family na wakaanza kunichafua. Na watu nawajua. Watu hao wamekuwa kisukuma sana. Kisema unyamo, wacha afanya nini? Aekwe ndani, tutawafacilitate. Unajua ilibakisha tu kidogo pia watu wa magazeti waandike story yangu kwamba nimepora familia, nimefanya mambo mengi, mara in US nimekusanya half a million. Nimekula. Yani mengi, lakini wote, I can't say kwamba the family iko na makosa.
Paka sasa hivi asubuhi wakati nimeongea na dada mwingine ambaye ni karibu sana na family, I told her, be careful because the people surrounding the family thinking that wao ndio watasaidia familia, but in the Leo sense wanaendelea kuchipua kidonda cha familia, wangeacha familia ipone, lakini siku kwa siku wanaendelea kuwachokora. And these are the same people as I can say ambao wameenda wakafunga channel. Because you know Nyamwembe, and tuliongea wakati ambapo we were trying to share this video, tukasema kwamba when tumeweka content same, somebody can claim. Now you can imagine this farmer, kuna content uliweka same kwa channel yako na ile YouTube channel ile kwa ya pia. Now people are saying that niliweka content yao. Wakati nimeweka content yao nikaanza ku claim. Kasi nimeweka content yao mbaya. Okay. To say the truth, mimi nyimbo zao mupe wakati hata wame launch, I gave Umar and Steve Arika 1,000. They didn't call me. Lakini kwa sababu ninajua kwamba this familia sio mbaya, but there is people behind these guys ambao wanafanya wanione mimi mbaya. When Steve Arika was going there, nilisema, aliniambia niende, nikamwambia mwagambi hapana, I can't go there because mimi sijaalikwa. Lakini what I can give, nimekupatia 1,000. Toa hiyo launch. Akapeleka launch. Imekuja kutokea habari kwamba nimeka wimbo wao mpya. Eti wimbo wao wenyewe hawajaeka. Lakini mimi nimeka kwenye channel yangu. Sasa swali Nyamwembe, nimetoa wimbo wapi? Because sijaenda ninunue CD toka kwao. Haya, wimbo hawajaeka YouTube, nitoe ni download niweke kwenye channel yangu. Where have I got this song from? Okay. Ukienda kwenye channel yangu toka juu paka chini, hiyo song hakuna. Swali najiuliza, wao wakati wanaambiwa haya mambo mengi, mbona hawaendi kwenye channel wakaangalia kwamba haya tunaambiwa ni kweli ama ni uongo? Mtu wa kwanza kuniambia kitu hicho the first week, nilimwambia, can you send me hiyo chat kwamba mimi ndo nimefunga channel. Hiyo screenshot, kuna vile mtu anaweza ona strike ni nani amekupiga, si ndio? Sasa hiyo sijatumiwa. Huyu ambaye aliniambia hiyo habari, nikamwambia nipe namba ya complainant. Hakunipa. Nikasema if this guy is for real wants to help this family, nipe namba yake niongee naye. Sikupewa namba. Nikachukua hatua, nikasema acha nipigie Costi. Nikampigia kijana, akuchukua simu. Nikaandika message, hakujibu. Sasa juzi mambo yamekuja kutokea mtandao, unaona haya rabani. Naona kila mtu ananiambia oh tunakujua. Fungulia watoto wengine channel. Wengine wako in my inbox. Fungulia watoto wengine channel. Paka nauliza, how am I connected with their channel? Niende kufunga. Lakini knowing that wale watu ambao walikuwa na maneno pale, kwa sababu imekuja kutokea pale kuna jamaa alikuwa anasukumwa sana, ambaye alikuwa chairman wa Matanga. Alikuja kusukumwa sana na akasema kule kwenye video, mimi nimesukumwa sana, nikuweke ndani, nitapata support kutoka nje. So mimi nakupeleka tu, lakini wale watu ambao wanaenda kusimama pale ama wananisupport ni watu tofauti. Hii video ingekuwa pale ningekuchezea usikie. So there is people. I'm sorry to say yale Matanga ya kuwa yetu ya dini yetu ya SDA ya PAG, ilikuwa SDA. Sasa kule kuna wale ambao wanatamba kule wataikana kusikika. Lakini wakati tumekuja kustorm na nia mbaya, sisi tulikuwa tumeenda kulia. Wao wakaona kwamba tunafanya nini? Tunawanyang'anya mamlaka pale. Hawa ndo wamekuwa behind the family, wamekuwa wakifeed the family, wamekuwa wakifacilitate mambo mengi mpaka jina langu fanya nini? Kuchafuka. Sasa leo mimi nimekerwa sana mpaka nikasema no, this is too much. Yani yamezidi. Wakati mtu ananiambia kabisa aki kwa nini ulifanya watoto wao, nikasema hapana, I have to come and speak it out. And if there is that evidence kwamba nilifunga, the family could have come to me, waniambie ndugu, tunajua kwamba ulitusaidia wakati tulikuwa na shida, lakini mali tumekukosea, tuambie tu. I could have helped them because wakati mimi nimestrikiwa nikafungiwa channel zangu which I lost one completely, nikaja ku rescue nyingine, I paid almost 100,000 for me to recover this channel. Wao wangekuja tu waniambie kweli makosa yametokea, wende kaa kwamba ni wewe umefunga ama mtu mwingine, lakini how can you help us to recover this channel? Ikitungekuwa imeisha.
So there is a friend of mine ambaye anaitwa Jared on Twitter. Na yeye is the very very guy ambaye amenichukua kwa matanga. Yaani kwa niapa yake na heshima zake labda muheshimu. Nikawa kwamba nimehusiana na hiyo family hata waisisinge apia tu pale. Yeye alikuja kufuatilia ili jambo. Akapigia baba simu. Na naweza sema kwamba labda wakati ule walikuwa wamechanganyikiwa kiasi kwa sababu ile kitu ni drama nyingine mbaya, akampigia simu. Sitaki nicheze audio kwa sababu si heshima. Kweli kweli. Kuna kili sauti ya mtu alafu iweke kwenye mtandao ni makosa sana. Sitaki kucheza audio because it is here. But for you to prove kwa sababu tuko wawili unaweza kuisikiza tu on time. Alisema wakati ule ambapo Onyama walikuwa anacheza nyimbo za Berlin wakati amekufa. Ndo wakati ambapo walipata cream. Wakati ambapo wamepata not cream ile ni siji strike. Not strike. Strike unajua ni wakati mtu ameprocess kabisa paka. Lakini kuna wakati ambapo mtu ameweka wimbo wako. Corporate claim mama. Na hiyo ambao wanakuambia kwamba hiyo cream ukipatiwa corporate it is not a strike. But whatever huyo mtu anajenerate hapo wewe ndio beneficiary. So sisi kama TV we aired their songs during that funeral time. Kwa sababu ni msanii amekufa na ni TV yetu, we aired. Tulipo air pale ilituma ujumbe kwao. Ujumbe wa kusema kwamba somebody is airing your content. But this content is not a copyright, it is not a claim, no strike, but whatever they get from there you want to be the beneficiary. I can say this guys behind this family walienda I think wakaopata information kuambia huyo anaokota pesa mingi from there. So what they did as per the audio they strike to me. Wakani strike. Sasa mimi sikupata claim, I got a strike. Hii strike ndio imechangia channel zangu zote zimeenda off. I lost my channel hii ambayo ilikuwa ya 45,000. I lost the channel of 90,000 and the other one I lost it completely. Now this one I recovered, but I paid the price. I paid 100,000 to recover this channel back. Unaona? Now wakati ambapo I believe that there is somebody in between here ambaye anacheza na familia na anacheza na mimi kunipaka tope. Cool. The very guy went to family and I told them Onyama ndiye amefanya nini? Da mewafungia channel. You remember I promote people. You know me. I help people. When I see I go to other cases to cover, I use my fuel. Na nikifika pale, naachanga hata kama ni 1,000. Hiyo ni kusaidia watu. Sasa mimi, kwa nini niwafungie channel? Niko na mahusiano yepi? And kama sijaeka chochote chao kwenye channel yangu, ni nini ambacho kinaweza fanya nianze kuclaim ifikia point where their channel is supposed to be closed. Unajua ku process a claim it's not something easy. You have to show an evidence. Na hiyo content ambayo una claim lazima uonyeshe watu kwamba kabisa ni yako. Sasa I don't have anything in my channel. Which tool am I using to claim and block the channel? Nimekupata bro. I think mimi kitu ambacho naweza nikasema, kwanza tunaomba msamaha kwa familia kwa kutaja. Tunaomba msamaha sana tu kwa tuongea haya. Lakini sasa kitu ambacho mimi ninaweza nikakuomba na najua wewe ni mtu mwenye hekima, uliwahi fungiwa channel na ikafunguliwa. Labda uta do anything possible if you can help them. Bibab requesting me to do that. Kindly, it is the best thing. Ni open requesting nakwambia, lakini sasa you know these people they are not that family. Unaona? Wewe una request as you kwamba umewaonea huruma. Lakini familia ija request. Unajipeleka vipi? Unajua wakati mwingine ukiona kwamba wewe ni suluhu wa jambo unajifanya mjinga. No. Alafu mwisho wa siku it's okay. Mwisho wa siku unajua it's okay. You know I work differently. Mimi natakanga ukweli unabaki kwa ukweli. Labda uombe msamaha. Itakuwaje labda? Hata sitaki mimi msamaha. Because hawajanikosea. But I know huyo mtu. Kuna mtu. Na unamjua. Na baadhi nawajua because wamekuja kuambia hata Pastor Ondari hapa. Pastor Ondari huyu jamaa anaya nini yako? Si tukusaidie umweke ndani. Pastor Ondari told them tangu jamani yake wani. My family
I myself, my life changed. Mm-hmm. Sasa hivi Undari unaona akona channel, YouTube channel, akona laptop, akona camera, na anaweza kuambia kwamba every time anachange suit yake. Why? Nilimweka mahali. So wakati wanamwambia kwamba aje kunieka ndani kwa sababu nimeweka mahubiri yake, Undari anawaambia mimi ndo najua mahali jamaa amenitoa. Unakwambia anamwambia hapana amekukula sana, naambia waje anikule, aliwahi nisaidia siku moja. Unaona? Suluhu ni gani? So these are the same guys. Yeah? Tupatie suluhu. Sasa suluhu ni ile kwamba familia wakubali kwanza kuongea na mimi. Mimi sitaki waniombe msamaha. Because hata mtu kupiga magoti ama kusema pole tumekukosea kwangu mimi sio ni kama ni vizuri. Ni ile kwamba waelewe kwamba na wajiulize swali la pili kwamba hawa wanatuletea maneno. Because those guys wangesema kwamba tumeenda tumwangia na unyama. Unyama amekataa kutusikiza nao enda. Hao jamaa they have never come to me. They have never approached me. But the family kama watafunguka macho waone kwamba kuna watu wanacheza na sisi. Wacha tu wani approach waniambie Onyamo. We want your help. I can give them a person who can help them. But mambo na strike it takes time. I think ikienda 1 month unajua kwamba ina mnapatiwa that duration of negotiation. So lakini bado ikienda muda mrefu ni kama ikienda muda mrefu ni kama ulipuuza tu kwa sababu wanakuambia tumekupatia period ya 1 month. Ongea na combinant wako mkielewana then atakanzo the strike. Unaona? So that guy yeye ambaye alikuwa mwerefu angesema waje tuende tuongee na wanyama before hii kitu iende mbele mkuwe kwamba channel yenu ifanye nini ipate kufunguli. But I believe that the same guy anapeleka maneno is the same guy amewafungia channel and the reason watakuja kujua when time will come. Unajua mimi nilinyamaza for long nikasema labda wakati Mungu atakuja watakuja kujua ukweli kwamba I'm not behind these things na wamekuwa kikosea bure. So let them come. I can take them through kwa mtu wangu awaangalie kwamba channel yao is there any way it can be covered or no. Yeah, nimekusikia kabisa. Kuna watu wengi sana wanatufuatilia katika mahojiano yetu. Kuna tataja tu wachache, tataja wachache sababu ya muda. Kuna mtu kama Omo Afrika, kuna Helen Mungina, kuna Melda 254, kuna Felista Somari, kuna Boke, kuna Malisafi, Blessed Lizzy, Delvin Sereti, Kefa, Kefa Machogu. Labda unaweza pia ukaangalia upande wako hapo. Kefa Machogu, kuna Helen Mungina, Diana Omoyo, Mama Fabian, Liz Queen. Wapo wengi kabisa. Claire Owens, Mora Becky. Liz Keen. Kuna Madam Boss. Upande wako unaona wako aje? Wengi sana hapa. Caroline Nyanchama namuona hapa, naona Malisafi ama ushaongea hawa. Caroline Bosibori, watu wengi naona hapa. Justin Osoro, then Momanyi the actor. There is Dion Warwick, there is Geoffrey Aurora, Eleni Mungina, Sylvester Obare, Bernard Obiri, wote wana follow naona hapa ndani ya Nyamwembe TV. Na don't forget, tukimaliza hivi, tafadhali kama hujawahi subscribe hapa Nyamwembe TV, make sure kwamba you subscribe, ndo utaendelea kutufuata zaidi. Nyamwembe, nataka kufanya kazi na wewe, tuhakikishe kwamba Kisii yetu tuna ondoa hii harufu mbaya mbaya watu wanapaka wengine matope. So utanikubalia tu tufanye kazi pamoja. Mimi sina ubaya, lakini nataka watu wa subscribe hapa paka ufike 100,000 subscribers. Ndio tunapeperusha tu vizuri. Amina, nashukuru. Yeah. Verista Somari and Diana Moyo wote wako ndani. Afrika mtakotika raka. Hatutawamaliza. Wako wengi. Tunashukuru sana kwa kusupport. Tunajua bila wewe hatuwezi tukafika hapa tulipo. Sure. Na tunashukuru wewe shabiki, na vile vile siwezi sahau kumstaja mpiga picha wangu Bob, yani amehakikisha kwamba tupo imara. Bob. Ya tumezea tunasikia Poppy Wine. Kisikia Poppy. Anaitwa Bob. First time. Bob. B.O.B. Lakini not Poppy. Jina, ama hiyo ni katwen ama. Sabi Poppy, hata mimi nimesikia for the first time. Big up. Thank you kwa kutuwezesha kwamba tumekuwa hewani. Ndio, sasa karibu tunaelekea kufika mwisho, lakini naomba uniambie siri yako kuu ya maisha ni gani?
siri yangu mie iwe ni jua, iwe ni ki, ni mvua, iwe nini, I don't give up. Mm-hmm. I don't give up. Na mengi huwa nasipa masikio because hii life ni wewe tu. There is nobody ambaye atakuja kukutengenezea maisha yako. Ni wewe na ile focus yako. Na I trained myself to do one thing. If it is media, it is media. Mm-hmm. Wakati ambapo nimeimba nikasema I want to be a producer. Umesikia nikiimba? Sijawahi. I said let me focus on one thing. So kitu yangu ana kile kitu ambacho kinanifanya tu labda kufanikiwa ni ile kwamba I stay focused and I train myself to do one thing. Sitambatambi nikuze hii nikuze hii. No. Mm-hmm. Kwa focus inakuwa mami, yani mfumilifu. Hivyo tu, I don't give up easily on something that nimeweka mkono. Hivi majuzi kuna msanii ambaye alipitia mikono yako na sasa hivi anatamba na kutaratamba kote nchini Kenya. Yeah. Hivi do you huwa unachukua muda wako kusema na yeye, na maanisha Embarambamba? Embarambamba tunaongea naye usiku na mchana. Sijui imekuja lakini acha tu tuiongee tu. Kuna wakati ambapo nimekemea Embarambamba hewani. Mm-hmm. Unajua namkemea pale na pato tunaongea. It's not that we don't know what we are doing. Mm-hmm. But Embarambamba hatujaiko sana. Mm-hmm. Hata siku moja ukimuuliza hatujaiko sana. Mm-hmm. Na muda mwingi unakuta kwamba tumeshinda pamoja. Mm-hmm. Ni ile tu naofia sasa kidogo kwa sababu ya ile kitendo ambacho alifanya. Naofia kidogo. Okay. Lakini umejaribu kumfikia baada hicho kuna hiyo clip kwa ilikuwa, sasa ya tumeongea lakini akaniambia hajakuja nyumbani. Uh-huh. Wakati ambapo hajakuja nyumbani kwa simu mwezi mkafikiana vizuri. Kweli. Mimi naweza sema kwamba Embarambamba ni mtoto wangu. Live about hao wengine baba wa kambo wengi ambao wananitukana na wajui Embarambamba mahali alianzia. Hawajui ni nini ambacho nimetumika hapa na hapa. Because when we go, we can fuel, tunaweza tukakula lunch, tunaweza tukaedit video, tukaweza tukashoot, hiyo ni hata ni gharama. So hao bebo wengine wa kambo, wao walimpata hewani tu. Na kuna kipindi ambacho Embarambamba ameojiwa tu hapa kwangu. Wamefanya mahojiano ya kwao tu. Na mimi nilikuwa nimeketi pale. Lakini watu wengine wakaichukulia tu, yani kujikinga. Walikuwa wanasikia tu kunitukana. Lakini hawakuwa inapata nafasi. Unajua kuna watu Nyamwembe wanakujukia tu. Sasa hivi I know you have enemies. Ama hauna. Kama Yesu alikuwa naye utakosa. Ni Nyamwembe atakosa. Hawezi kosa. So wakajikinga kwa Embarambamba hapo wanitukane. Wakanitukana sawa sawa. Lakini mimi na Embarambamba hatujawahi kosana. Juzi tumeenda pale kumshuti pale camera back. Wakasema oh umeona ameomoka tena umerudi. Sasa ni lini tuliachana na yeye? And you know these guys who are talking hawako hapa nyumbani. So hawajui kama mchana tumeshinda na yeye ama usiku tumeshinda naye. So wengi wanakimbilia maneno. Wengi wanaongea kitu ambacho hawajui. So Embarambamba sita mstumu. Wengine wamemuita mchawi, wengine wamefanya nini, but Embarambamba still ni mtu mzuri. Ni ile tu anahitaji mwelekeo. But kuna watu ambao wanatumia mtu vibaya wakigundua kwamba ako na weakness kidogo. Because kwanza mimi nastumu wale watu ambao wamemuongoza kumuingiza ndani ya bar. Those wao ndio watu ambao wamemuongoza vibaya. You know a group. Grupo inaweza chisagu. Unaona dero. Sagero, mane pepe sagero. I think the song is loading. So watu ambao mnakuwa nao wanaweza kwa karibu. Ikiwa kwamba wamelewa, ukionekana na wao watasema pia wewe. So the guys ambao walimuongoza kule ndani, na sijui walimpatia nini, ikawa kwamba amefanya kile kitendo. Yeye asema kwamba alikuwa anataka kudemonstrate, lakini inasema kwamba si sawa. Ile demonstration it is beyond the expectation. So the group inaweza kukuangusha, ikakupeleka babaya, ikupake matope kwa sababu ya labda their own interest. Unajua excitement, unajua pia kuna excitement wakati tunayo excitement inaweza ku tunayo. Kwanza kama Embarambamba ukimusifu sana anaweza kafanya kitendo ambacho akiko. Sasa kama alianza kuimba na watu wote wakasimama, Embarambamba anaweza tu akafanya kitu ambacho akiko. I know him. Akianza anaanzanga polepole, lakini kuna mahali ambapo anafika na pando na more. So anaweza fanya something extra ordinary. I just want akuje tuongee na yeye na nilistumu mambo mengine pale, nikasema kwamba juzi tu nimesema kwamba when we want
wakati tuna want something, it is not that tuko na bad intention. Otherwise, kama si kuwa na niambia nzuri namba na mbaba singe mleta kwenye ni msupport video zake. Kweli. Lakini watu kusema ati oh, unasikia vibaya, unasikia wifi. Kwa nini? Si mimi nimemleta hapa, nyinyi mmpata hapa juu. Mm. You don't know in between ni nini ambacho nimefanya. So through. Watu wetu mwasoa ba kusi. Tikato tike nyanda mwamu, tikato tike ribero. Na mtu kama ashapata kitu ya kufanya ameinuka, kubali tu. Mupe mitumi go. But I think wazee walipotoka, ancestors kutoka tu waliacha kitu kimoja, walisahau pale nyuma na ina itusumbua sana. Tunakemenda mwamu. Waliacha, walisahau hiyo wangeenda nayo. Sasa tungekuwa mkisi tungekuwa mbele. Unajua sio vizuri kumuongelea mtu na hayupo, lakini naamini wewe ndio ulimshika mkono na sitamtoroka hata siku moja. Sasa kwa nataka uniambie hivi, mtu ambaye amefika kiwango kama kile msanii anahitaji kufanya nini ndio brand yake iwe ni brand ambayo inaleta mtaji, sio brand tu okay. Ya followers okay. Kuna wale ambao naweza sema kwamba ni marafiki wabaya wa Mbara Mbaba, hata kama wamemsupport kidogo they are misleading him. Kitendo kama kile utashangaa tu kwamba kesho kuto utaona picha tu mtoto ameshika mwingine na anajaribu ku demonstrate. Na very soon unaweza kuta kwamba tutakuta kufikia mahali ambapo watu wanasema hicho ni kisasi cha Mbara Mbaba kulingana na vile vitendo ambavyo vinaonekana sasa. Mtu akitaka ku maintain standard yake unaangalia na kusikia maoni ya watu wengi. Watu wengi wanasema kwamba if you can't win them you join them. Yeah. So askia maoni ya watu wengi. Wachana wale wachache wanampatia 2,000, 3,000 na kumwambia Mbara Mbaba, nataka nikuone ndani ya matope, kesho nitume pesa nyingine. You see? So sikia maoni ya watu wengi wanasema nini? Nyamwembe, ni nini ambacho mafans zako wanataka? Kama ni video ya baada ya 2 weeks, wapajipata baada ya 2 weeks. So mzani kama Mbara Mbaba to maintain the standard because standard yake iko juu. Wacha afanye vile vitu ambavyo kulingana na mashabiki wake wanataka. At the end of the day ukifanya kitu mbaya, yani unafanya kulingana na mafikira yako. Sio wewe unaenda kuangalia hiyo video. Sio wewe unaenda kuitazama ama kufanya nini. So to maintain your standard, mashabiki wako, wale ambao ni wateja wako kana kombo umepika chakula ukuje kukula, wanataka nini? Wasikize. Sikiza tu kwamba watu wangu mnataka niwaletee nini? Wakikwambia dance this way, bend that way. See. Yeah. Tumesema sana na unajua sana utaharibu. Hatutaki tuseme sana tuharibu. Yes. Sema neno moja kwa shabiki wako wakati ambapo tunafunga kazi. Mashabiki wangu nataka niwashukuru sana kwanza nyinyi kuchukua muda wenu kututazama hapa. Nashukuru sana. We are so humbled kwamba umeacha vyote mtutazame sisi, mimi na Nyamwembe. It is not that easy and I can't take that for granted. Kuna mafanzi wetu mmesimama na sisi ama mmesimama nami tangu nianze Provisi Production, Provisi Audiovisual, na sasa tunahama tunaenda kwenye kituo kikubwa Mamogo CTV. I say may the Lord bless you. Lakini nataka kitu kimoja tu tujifunze leo kwamba before condemning somebody, ebu sikiza pande mbili ama angalia pande mbili za shilingi 10. Angalia hapa ni simba na hapa ni picha ya mtukufu. So usije ukapata upande moja wa maneno na ukakuta kwamba umemkosea mtu, umekosa na mtu bure, basi na kupata ukweli. Hicho naona kwamba kinasumbua mafans wetu sana. Nyamwembe, kuna audio uliweka yangu na ulikosha record video ya Ekioge. Uliona vile watu wana respond. Oh, tumesikia pande zote mbili. Now we can charge. Now ningependa tu tuwe watu hivyo. Sikiza pande mbili na msije mkazikiza pande moja mkamkosea tu mtu bure ama mkamsema vibaya, basi na kupata story from the two sides. Otherwise you make us grow, you make us smile every day, you make us to go miles. So may the Lord bless you na endelea kutazama kituo chetu cha Nyamwembe TV na usikose kusubscribe. Ukisubscribe, don't forget to share. Ukiona video imekubamba, imekushika vizuri, rafiki yako ako pale na yeye anaboeka, mwambie umeangalia channel ya Nyamwembe. Hapana, angalia hapa. Hivyo hivyo abana wami mtu anajua kwamba tutakuwa tumesongezana na tumeenda mbele katika jina la Yesu. Wacha Mungu akubariki and I request you kwamba try to support. Aba ni YouTube yangu, si anything they do. Na unaona ni kitu ambacho kweli kinapeleka kisii yetu to another level. Support them.
lakini wacha kuunganisha watu. Usigonganishe yote ule, usinigonganishe na Nyamwembe. Uanze kusema, oh, mbona Nyamwembe tunaona nani anakuiga? Oh, ah, ah, wacha tupendane na tukemee pepo moja. Ile ambayo inatusumbua kama sisi, abana bagusi enyanda muamu, emoko libero, ekina kiyo kekerato kora abana bamiento. Lakini tukiacha hizo vitu zote, I promise you, tutakuwa watu wazuri, na boigo, muma yetenge kabira nero, etanga ini ndutule ba kabiri. Wana batokuwa na extra miles, if only, tukiachana na hii pepo inatusumbua. Yani kuona tunaweza tukafika mbali. I don't know we can go far. Very true. Tunaweza tukaenda mbali sana. So kuunganisha watu tuwacha bana mami mtu tupendane na saidi ya yote. Vile vipaji ambavyo vimeipuka hapa Kisii. Let us try to support them with a good heart. Lakini usisupporti watu ukiwatenganisha. Tafadhali. That's what I can talk. Nashukuru umesema na karibu. Kama vile tulivyosema ukisema sana utaharibu. Utaharibu. Bro, na mali tumekosea watusamehe. Sisi ni binadamu pia tunateleza. Mtusamehe tu. Tumeomba. Unajua wewe ni somo wangu. Wewe ni somo wangu. Dennis. Tofauti so ni wanyama na nyamwe. Yeah, wenda tukakosea kama sisi binadamu. Kweni, so kuna ambako tumeongea sense, tupe kongole. Kuna ambako tumeongea vibaya, tukosoe, so that kesho tufanye kitu ambacho. Tukosoe kwa upendo. Muhimu sana kukosoa mtu hata kama ni mtoto, hata kama ni mtu mkubwa, kwa upendo. Manake ukimkosoa kwa upendo, atakumbuka. Lakini ukimkosoa kwa hasira ama kwa kumtusi, kwa kumkejeli, hata wairekebisha. Hawezi, na atakaki kuchukia tu. Nimeshukuru sana bro. Karibu sana. Kwa time yako ambao umetupatia hapa. Thank you. Ni kitu ambacho cha maana sana umekifanya. Yeah. Na amini pia wakati mwingine tukikuhitaji, haitakuwa balaa. Mimi niko hapa, muna nihitaji aje sasa. Nimekuambia tunafanya kazi pamoja bana. Unataka kuniruka? Wacha bana, wacha mambo kama. Nimesema tu tupendane, tufanye kazi pamoja nyamwembe. Kesho nakuhitaji hapa. Kesho nanihitaji. Sasa unasema vipi tena? Mimi nishaingia kwa kampuni bana. Nashukuru, karibu. Hey. Karibu tuchape kazi. Yeah. Tusikomane mbele. Nashukuru. Eh, sababu moja ni nguvu, utangano ni udhaifu. Yeah, sure. Kipindi kimekuwa ni tamba. Jina langu ni Nyamwembe Dennis. Ukipenda unaniita Omwarimu. Hadi wakati mwingine, kaa salama na Mwenyezi Mungu akulinde. Inshallah.